Majina naitwa Zuhura Othman Sud, almaarufu kama Zuchu, kupitia baraza la Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best. Hii ni video ambayo official Zuchu msanii toka record label ya Wasafi pale WCB Usafini kai rekodi leo ikiwa ni baada ya kutokewa na tukio fulani hivi au kutokewa na kitu fulani hivi katika alipokuwa kwenye show yake kule Zanzibar Kendo, umeona bana, alipokuwa kwenye stage na Diamond Platinum. Zuchu aliweza kuongea maneno fulani hivi ambayo alizani yeye kwa yeye ni sahihi au alikuwa anawaburudisha watu. So Zuchu akaelewa kwamba amezingua, so mwisho wa siku akaamua kurekodi clip ambayo ni hiyo hapo ilianza mwanzo, lakini vile vile nitakuwekea hapo mbele na utaweza kuisikiliza the way Zuchu kitu ambacho amekiongea au kuki kukielezea. Mwana bana, zaidi ni kuomba msamaha katika baraza la Basata, yani walezi wa muziki kwa hapa nchini Tanzania, na kusema kwamba alikosea, pengine alimaanisha vitu vingine, lakini wao wakaelewa vitu vingine, hao umma au wa Tanzania pia na Wazanzibari wakaongea mpaka kufikia stage ya kumfungia shughuli yake nzima yote kimziki, mpaka show katika visiwa vya Zanzibar, yani atakiwi kuonekana akiwa anafanya mambo yoyote ya mziki, show na vitu vingine, interviews na nini, masuala ya picha na nini. Ni kwamba Zanzibar ni kwao, lakini ndio hivyo, kapigwa marufuku. Lakini sio Zanzibar tu, hata hapa nchini Tanzania pia akawa amepigwa marufuku na shirika la Basata, kutoka kwa kauli kutoka kwa waziri. Amini kauli kutoka kwa waziri ndio ambayo ilitoka juu kabisa, na kwamba Zuchu kusema kwamba Zuchu kazingua somesho siku shughuli zake za kimziki, lakini pia mambo yake yote yanayohusiana na mziki Zuchu akawa amepigwa stop, umeona bana. So Zuchu akaona isiwe case, nadhani itakuwa amekaa na uongozi wake wa WCB pale kina Diamond Platinum, basi akamshauri kwamba inabidi aombe lazi, umeona bana. Lakini chanzo ni nini? Chanzo ni siku ya show yake au siku ya ambayo alikuwa anafanya kitu fulani pale Kendwa Zanzibar, umeona bana, alikuwa na usiku wake mmoja hivi ambapo watu wengi sana waliingia kwenye hiyo show, na mmoja ya mtu mzima ambaye alikuwepo pale ndani Diamond Platinum alikuwepo, na ikumbukwe siku hiyo au kipindi hiyo wakati wa hiyo show, kwa watu ambao wamefuatilia au na kwa watu ambao wanajua, Zuchu na Diamond walitangaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba wameachana. Ni Zuchu ndo alianza kusema kwamba ameachana Diamond, ikiwa ni baada ya Diamond kuonekana kwenye moja ya clip akiwa pamoja na Zari wakiwa kwenye mapoze fulani hivi ya kimahaba, umeona bana, Zari the boss ready pamoja na Diamond Chibudenga Chibudeo, umeona bana, kitu ambacho pia kilifanya penzi la mwanadada Zari the boss ready toka nchini Uganda kule, ambaye pia ni mzazi mwenza na Diamond, ambapo wana watoto wawili, na lakini hivi sasa baada ya kutengana akawa kwenye uhusiano wa kimapenzi na mwanamume mwingine ambaye pia anatokea nchini Uganda, ambaye anaitwa Shakib, ambapo sasa hivi wote wanaishi nchini South Africa ACA kwa Madiba kule. Penzi lao pia kuonekana kuyumba, ni penzi la Shakib pamoja na Zari alionekana pia kuyumba, umeona bana. So Zuchu alipoona ile clip ya Diamond na Zari akajua moja kwa moja kuna kitu ameshafanya, ni kama kuchitiwa, nimechitiwa. So Zuchu akasema kwamba nimekuwa nikiumizwa sana kwenye mapenzi, lakini mwisho siku nilikuwa nikichukulia poa, nimekuwa nikikaa kimya, lakini for this time and from now mimi niko single na nimetangaza kabisa rasmi kuachana na Diamond Platinum. So baadaye tuliona Diamond Platinum akiwa na posti kumbembeleza Zuchu na kuwaomba Watanzania wamwombee msamaha kwa Zuchu kwamba atarudia katereza, lakini mwisho wa siku mtu ambaye anampenda ni Zuhura, mtoto wa Jacopa, yani Zuchu, umeona bana. So ndo mpaka watu baadhi wakamshauri Diamond Platinum kwamba kwenye hiyo show ya Zuchu ambayo anaifanya kule Kendo Zanzibar akamwomba msamaha pale pale, ndo kitu ambacho kilifanyika, na mwisho wa siku kweli Diamond Platinum akamwomba msamaha Zuhura Zuchu. Yes, wakati ambapo wakiwa na performa au kwenye wakati wa performance yao Diamond na Zuchu, yani walipokuwa stage, basi Zuchu kuna maneno ambayo aliweza kuyaongea au aliweza kuya
imba wakati ana freestyle mwisho wa siku akawa kama kazi ngua hivi yani aliongea ni kuna creator maneno machache ambayo Zuchu aliweza kuongea kwamba mimi siwezi kuachana na Diamond Platinum hata kama Mumpe mkuu afu akaishia hapo hapo yani hakutukana ila baadhi ya tafsiri au tafsiri ya hilo neno baadhi ya watu wengi wakamaanisha kwamba ni tusi umeona bana. Okay, lakini tumeweza kuona kuna posti ya Baba Levo yeye aliweza kusema kwamba mkuu yani neno mkuu Baba Levo kama anasema kwamba Zuchu kamaanisha kwamba ni mkuki. Umeona bana kwamba watu wengine wamefafanua tofauti na Zuchu ambavyo alikuwa anamaanisha. Umeona bana au pia shirika au taasisi ya Basata imeweza kufafanua kwa namna nyingine. Umeona bana lakini ndio hivyo sasa akashafungiwa so ikabidi Zuchu arekodi hiyo hapo kripo na ambapo pia tumeweza kuona kwenye ukurasa wa Basata kupitia peji yao ya Instagram baada ya Zuchu kuposti tulikaa baada kama ya masaka saa hivi au kama iko hivyo tukaweza kuona Basata pia wameposti kwenye hiyo peji yao so kuna watu wengi sana ambao walikuja kutoa mitazamo yao tofauti tofauti katika page hiyo ya Basata. So nipite na comment chache ambazo ni za wadau wamepita chini ya comment lakini pia vile vile unaweza wewe ukatoa mtazamo wako Zuchu kazingua au vipi umeona bara kwa wale ambao waliona ile clip lakini vile kwa watu ambao wanajua hii situation nzima ambayo inaendelea. Kuna huyu hapa MC Meshabu anasema kijinga iki kidada nyimbo zake zote matusi akina mhadi kabisa keshenzi kabisa lakini kuna naye Emma yeye anakuambia kwamba Basata kueni na misimamo wasanii wakifanya upumbavu mnawafungia siku mbili au wiki mnawafungulia kueni serious miezi sita kweli mnazidisha misamando maana wanarudia upumbavu wao hawa wasanii. Kuna huyu madam Ria anasema Zuchu ana kila kitu kizuri kuhusu sanaa amekuja kujiharibu baada tu ya kuingia pale usafini yani WCB mahusiano na Diamond nafikiri angejizuia tu akabaki kama mwajiriwa WCB singefikia huko lakini kuna perfect yeye anasema Zuchu bwana najiona J-Lo nowadays lakini Geoffrey anasema siku hizi msanii amekuwa sio tena kioo cha jamii umeona bana. Kuna huyu Beka anasema wasafi yote nizamu ni 0.0 mnafumbiwa macho au kusamehewa kwa sababu mnakuaga kwenye kampeni za CCM au kwenye uchaguzi lakini kuna huyu hapa mwalimu wa watoto yanasema wewe mapenzi yanakuchanganya shida mnaoana masta nyinyi kwa nyinyi. Kuna Zakia anasema harafu mnawaadhibu walimu wakicheza nyimbo zake na wanafunzi wakati mwimbaji anayeimba yupo anakula bata watoto wetu wanajifunza nini kwake. Lakini kuna huyu mwingine anaitwa Naima anasema hawa wachafu kila siku wana matusi kila aina wafungieni tu. Lakini kuna Furaha anasema Basata mnaburuzwa sana na hawa watoto wa kizazi hiki hadi mnatia aibu acha watukane tu ikibidi wapande hadi jukwaani wakiwa uchi. Lakini kuna huyu Aisha anasema hacha wivu lakini kuna Terry anasema hapo ingekuwa nyimbo za Neema Mitego wala msingeuliza angekura block umeona bana. Comment ni nyingi lakini kwa sasa naomba nipite na hizo chache. Nikumbushe kwa wewe ambaye hujaweza kusubscribe yani kujiunga na sisi kuwa familia yetu afikia Mega TV online. Kuna maneno mekundu chini ya video yako yanaandikwa subscribe usikose kuyagusa ili unakuwa kwanza kabisa kuzipata video zetu au taarifa zetu kila ambazo video tunaziweka na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipokea. So gusa maneno mekundu yanaandikwa subscribe lakini vile vile kuna alama ya kengele ambayo itatokea kwa hapo mbele so hakikisha pia unaigusa ili mwisho wa siku unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu ambazo tunakuwa tunaziweka. Naitwa Mr. Hableta au msanuaji wako wa Mega TV online. Utakia siku njema na asante sana mtu wangu. Chao na tuko pamoja sana. Shukran. Habari wa Tanzania kwa majina naitwa Zuhura Othman Sud almaarufu kama Zuchu. Kupitia Baraza la Sanaa la Tanzania Basata, kwanza nianze kwa kuwashukuru walezi wetu kwa kuniita jana na kufanya kikao na mimi cha kunipa maelekezo na mwongozo sahihi ya jinsi ya kufanya sanaa yangu bila kukiuka tamaduni na desturi zetu za Kitanzania. Hivyo basi kutokana na sintofahamu iliyojitokeza siku ya tarehe 24 kwenye show yangu ya Zanzibar pale Kendwa, niombe radhi kwa jamii kama kuna sintofahamu yoyote imejitokeza na kama kuna mtu yoyote ama mlengo yoyote imeukera. Lengo lilikuwa ni kuburudisha na sio kupotosha maana. Niombe radhi tena kwa walezi wangu wa Baraza la Sanaa Basata, maana wao wamekuwa mchango mkubwa
kutulea sisi na kutuongoza vizuri na kutuelekeza kuto kukiuka maadili yetu. Nashukuru kwa kikao kilichofanyika ikiwa kama kosa la kwanza na kunipa sikio la kujielezea na kunitetea. Nashukuru sana Baraza la Sanaa Tanzania.